Generali. Wasee mtaani wanatuona. Wafikia simu ordinary. 1-2-1-2. Black genius. Kawaida. Representing. Yeah. Skia. Kututishia Buddha, tusha kuona. Kabla ata ufikirie tusha kupora. Buda, tulia, imaisha, kuna vile itabidi kwanza sana ukuerui. Niweze kuja hapa, simply, sisi, huwa, tunachafua. Tangu ile day tulikuwa, tumezaliwa. Nasikia hata uko hosi nilipiga kelele sana, wakaniita kwaya master. Buda, ikam kwa chuo, noise maker kawaida. Hata zile siku nilikuwa absent, walikuwa naandika. Ati nime make noise kwa class. What the fuck, walisema Joe sitatoboa. Wakasema Joe, ati mimi, ndakuwa last class. Awali kwa najifanya nima first class, lakini saa hii nikicheck in kwa airline. Mina ingia first class na wateki uko kwa economy. Buda, tafadhali, usijaribu kukamkama hapa kutest me. Generali, kila place na gojo, niko na ma CV. Na kuna place nishaipeleka hata degree. Yangu, sijui hata iko wapi, uliza wife Buda, iko mahali kejani. Mi wanga na search, mazejo wacha nikushow. Najiamini, mbaka tajajana nino. Buda, minisha jipea, title ya general. Na kuna place mtalipeleka, that's overall. What? Yeah, mini simply murui. Mtani CV, iko spotter katui. Watu wananiona kwa mtaa, wanajifanya wanijui. Lakini by the time I'm done, itakuwa wataki wadui. Yeah, mini simply murui. Mtani CV, iko spotter katui. Watu wananiona kwa mtaa, wanajifanya wanijui. Lakini by the time I'm done, itakuwa wataki wadui. Yeah. So, nisha close the case. By the way, stai kusikia hii maneno kwa mta. Ati muna bonga stories za generali Buda. Utashangaa, utakutana na the army. Kwa hivyo, please, ka easy, tafadhali. Na ka una noma, ukuna blaze. Unezenda hata ukaone maraga. Aone kama, anaweza, aka nalify. Juko sahi, tusha sema, wewe kwa mta, au qualify. Buan baby, hey, the real mafia, Kondani, hey, KCT, Bonanza headquarters, shout out, my nigga Slim, Black Genius, Buda, hivi basi bado, hatujamaliza, kuna vile, kuna vitu kadhaa tulikuwa tujasema, kama kuna maeria kadhaa tutaikuwaona, kama kwa mashamba zetu, juu Buda, tumenunua kadhaa kwa mtaa. Na ikuja kwa mandai wesu najua maka ma showroom tuko nazo. Buda, hizi si mambo za kuwaza waza, hizi si vikwazo. Hizi ni vitu tunakuambia ndo tuweze at least jo kukupatia nia. Tuweze at least jo kukumotivate wanze kuhustle bro. Boy child mtaani jo maka inabidi maka ma blogger sahi ndo waneza kuatetea. Buda sahi ni kunoma, kila place tunaenda jo madem ndo amesoma. Hey. Sahi, nikiongea story ya mavijana, lazima, sahi wameshikilia kikombe bro.